tapeli tunayemjua ameanzisha hii kuhusiana na cryptocurrency. Guys, this is not cryptocurrency, this is Ponzi scheme. Hakuna cryptocurrency ambayo inakuahidi wewe eti ada milioni 3.5 kwa mwezi unagawa 600,000. No, it's not. Cryptocurrency inaendeshwa na nini? Inaendeshwa na soko kama lilivyo. Mkihitaji kujifunza, kuna watu wengi ambao wanafundisha, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, lakini this is not it. Hii sio crypto. Kwanza Go Rich Hub hawa ni matapeli wale hii inaendeshwa na Mr. Kuku. Kwa hiyo ni nani hawa? Ni matapeli hawa. Walianza kipindi kile kwenye nini, wameona saizi cryptocurrency inashika kasi na wamejifanya kuingia huko. This is not crypto mzee. Crypto haikutaki wewe uanze kulipia hela sijui kiasi fulani kwa mwezi. Unalipia kwa mwezi ili weje kwa mfano small ada ya wanachama kwa mwaka ni 500,000. Yaani maana yake wewe ufundishwe kuwekeza, wewe unatakiwa uende kuweka hiyo hela. Hii ada ya wanachama kwa mwaka, this is not crypto, this is Ponzi scheme. Sawa, lakini kwa wale watu ambao wanapenda kuwekeza na kufanya hizi Ponzi, tunajua wapo watu wengi, mnaweza mkaenda huko kwa ajili ya kwenda ku get wrecked, lakini this is not cryptocurrency. Hii sio cryptocurrency. Cryptocurrency unafundishwa, unaingia sokoni mwenyewe, utaki umpe mtu hela yako. Hapa hakuna mafunzo yanayotolewa yoyote. Huu ni mfumo wa kuweka hela, anayekuja wa kwanza atalipwa na mtu wa yani wewe mpya unamlipa mtu wa zamani, mpya anamlipa mtu wa zamani. It's a Ponzi scheme. The same as Kalinda goes what. Kwa hiyo ni mtaalamu wa maponzi na watu wengi ambao ashapiga watu tayari. Kwa hiyo kuna wengine kama nyinyi ambao mnataka kuingia, that's on you. This is not Ponzi. This is not cryptocurrency. Hii sio crypto. Hii ni Ponzi scheme. Msijihusishe, msiingie kabisa. Don't do this. You're gonna regret it.